Yesi. Mm. Yote. Yani nasikia kama wangu mimi. Yani kama wewe uliimba kibarua kama sikituo na pito sio makazi. Mm. Utatoka salama. Yo salama, salama, salama. Utatoka salama. Salama, salama. Yo salama. Utatoka salama. Hey. Akakora si asante Yesu. Salama. Utatoka salama. Usiogope wewe salama. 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 Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Hii ni project mpya ambayo tuko na dadangu Rosie, unajua mentor wangu, mtu ambaye kwake najifunza na nasikia kunyenyekea sana kuwa hii nafasi. Yeah, na kama kuna kitu ambacho unachohitaji sana kukifuatilia ni kuanzia sasa na kuendelea. Amen. Yeah. Amen. Asante sana. Mimi namshukuru Mungu. Nafikiri macho yako yakiona hivi kwa sababu wengi wanajua tulikotoka mpaka hapa tulipofika. Kuna mengi Mungu ameyafanya kwenye maisha yetu. Tuna kila sababu ya kumtia moyo mtu mwingine ambaye pengine ameanza safari ya wokovu, safari ya huduma, kazi na vitu vingine. Lakini tunalo neno la kusema kwamba hapa tulipo kuna uwepo wa Mungu. Hapa tulipo na nafurahi sana kwa sababu pamoja na huo udada, huyu ni mchungaji wangu. Unajua huyu ni mchungaji wangu. Christina Shusho, watu wasomjua saizi ni mchungaji. Kwa hiyo, Biblia inasema stahili heshima na apewe heshima. Kwa hiyo ni mchungaji wangu. Na heshima mafuta yaliyoko juu yake. Bwana amempeleka eneo jingine. Kwa hiyo nina heshima sana. Lakini sote kwa pamoja tumeshuka sana ili Roho Mtakatifu achukue nafasi. Lakini cha ajabu sisi hatukuwa tumepatana kwamba tutakapokuja tu tumevaa vipi. Nimejikuta nimevaa blue, na afu amevaa blue, afu amefunga lemba na designer na yeye kama si bwana nani? Israeli naseme sasa. Hallelujah. Bwana anajifunza ukikutana na mkuu ruhusu afanye. Yaani pamoja na uzoefu, pamoja na kazi ambazo nimezifanya, kuna jambo kubwa sana ambalo analo. Ewo! Woza! Haleluya! Kali sana hiyo. Hajana wewe. Echa mocha mkono wake. Akusalimu. Ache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 ch
Nizifikiri Mungu wajui mateso yako. Sije dhani kwamba haoni mapito yako. Usifikiri kwamba hajui. Usije dhani kwamba hajui mapito yako. Usifikiri kwamba hasiki kilio chako. Hapo ulipo yupo, kwenye mateso yupo. Unapolia yupo, kwenye pito lako yupo. Hata wakucheke leo ni salama, wakikusukuma ni salama. Hata ukiachwa imba salama, salama, nitatoka salama. Jaribu mpendwa lina kusudi lake, linapokuja limebeba baraka zako. Hata ukidhiakiwa leo utatoka salama. Yesu alitemewa mate, alitoka kwa ushindi. Baba we, he mama we, mama we, unapitia moto, utatoka salama. Uko kwenye tundu la simba, utatoka salama. We umetupwa shimoni, utatoka salama. Uko maralala, utatoka salama. Mateso na magonjwa we, utatoka salama. Umelia umechoka we, utatoka salama. Nakwambia ni salama.
nakwambia ni salama. Usiofu ni salama, ni salama, ni salama, ni salama. Sabora TV.